Man on the Beat. Unapata epi tem
mojaje dodo sa kumfacha na dingini enya kwa java no akichaki megaya ka kuhubunja ni hasa ukara cha ukwa kukula haya una haya mojaje abyo kona kwa endawa mwambie nyoko wano kisimani sa utoki kuwa na tangu yeo akijaya akijua kichomone juwa soba da chweza haya haya kipoki Nyumbani unakaziga ambazo haza kuendeza ujuka emano kama mke na mume hapa mna nyata hapo jena mne jonzi hiyo cha nini kwa jaji mvyale ya na mne jonzi hiyo mwana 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 Mimi na mama yako hatujasoma elimu kichwani si hatuna. Pambana mwanetu kujituma wenda ukaja tuokoa. Peke ndo tunakutegemea mwanetu uje tusaidia. Elimu mwanetu ngangania ndo urithi ninaokupatia. Soma mwanangu soma, soma usiache shule. Soma mwanangu soma, somo siache shule. Tena tegemeo la kwangu lobaki ni wewe mwanangu. Nakusihi tena mwanangu kipenzi nielewe mwanangu. Ninauza ng'ombe zangu mwanangu usome mwanangu. So yes come. Alafu nimemwambia mambo ya kuongea Kiswahili sana. Hivi leo ni matatu. Wewe kuna wakati Kiingereza okay? Mwanangu uchangu chako cha kwangu. Ninachoomba mama. Weza kaila. Hebu safisha ubao haraka. Harakisha usafishe ubao. Safisha ubao haraka kwa somo letu la leo. Ambapo tutakuwa tunasoma somo la Kiswahili. Ekindo tunakutegemea mwanetu uje tusaidie. Kwa nini leo darasa naliona liko chafu sana? Wewe zwana. Mbona hii darasa leo liko chafu sana? Wengine wameenda kwa michezo lakini hii darasa linatikana liwe linasafishwa kila mara. Mbona nyinyi mnapenda kusoma mahali kwa chafu hivi? Hii tabia sitaki mimi, ndio najaribu kuwakanya kila siku. Alafu wewe kila siku utakuwa na dini na wewe kwanza. Sasa hebu kwanza can you stand up? Simameni nyote hapa. Sasa
Nataka mtoe vitabu vyenu vya Kiswahili. Leo tunasoma Kiswahili. Leo tunasoma nini? Swahili. Ni Swahili. Tunasoma lugha. Haya, swali la kwanza. Leo tunasoma kuhusu maswali ya Kiswahili, si ndio? Sasa swali la kwanza, nataka kuuliza nani? Zora. Zora Bukachi. Ah, sit down. Zora. Yes, mwalimu. Nataka kuuliza swali. Swali mboga sana. Nataka uniambie. Kwenda ukawa hata lubani mwanangu. Soma mwanangu, soma. Somo siache shule. Soma mwanangu, soma. Somo siache shule. Tena tegemeo la kwangu lobaki ni wewe. Mwanangu. Na kusihi tena mwanangu, kipenzi nielewe. Mwanangu. Ninauza ng'ombe zangu mwanangu usome. Soma mwanangu, soma. Somo siache shule. Swali la kwanza. Zora, simama. Kaliusta. Hapa na hapa. Na kuuliza hivi. Hapa na hapa. Kamilisha methali. Zura, naongea na wewe haba na haba. Sa. Nisikilize mwanangu. Haba na haba. Changu chako chako. Unamaanisha nini mwanangu? Unamaanisha nini mwalimu? Unamaanisha. Hebu weka mkono. Weka mkono. Weka mkono. Wewe. Ndio sasa nimekwambia. Umesikia? Oh, haba na haba. Oh, matongo yako. Kaa chini. Zuena, simama. Kuuliza swali? Mboga sana, si ndio? Sasa nataka uniambie mbunge, nikuulize mbunge wetu wa Galole. Anatoaje? Swali mboga sana. Mbunge wetu wa Galole. Tena mwanangu kipenzi. Ivan Mwalimu. Sijasikia mimi, anaitwaje? Ivan Mwalua. Umesema anaitwaje? Ivan Mwalua. Ivan Mwalua. Oh, Wayuas. Wayua. Wayuas. Sio Ivan Wayua. Mbunge wetu wa Galole anaitwa Saiposa. Wewe umjui mbunge wetu wa Galole? Sina sana macho kuikia kwa mkono wangu. Anaitwa Saiposa, umesikia? Kaa chini. Ayo, naona ni wanawake ni mwaja kunipa jina mifano. Amtija kusome wanawake ya juu. Yude kachi, wayua, wayuazi. Wayuazi ya kuhu? Haa, watatu wasimame. Watatu tunaenda swali rahisi, bini mboga, bini mwewe. Zakaria, awe ulava sana skuli na hivu simamu. Awe unajana la kaboi ya kumji, na kia kwa kakaria. Nambio? Mr. Abdul. Nikaelewa. Kwenda kidogo kemani mimi. Ah. Na leo mimi nipo swali tena. Zakaria, lava boy. Siku za mwezi. Siku za? Ndio kama mimi siku za mwezi. Venga. Kama unaniambia siku za mwezi ni ngapi? Jamani, kachukua msikia. Alikuwa mwaka bwana ndege bwana. Eh? Wewe. Kama mtoka school ya wapo de. Get out. Sikia wewe. Nataka uniambie siku za mwezi ni ngapi? Anafundisha niko de alikuwa mkabani na vibe vyako vya ngapi? Wewe ukuja na kalamu wewe. Najasidi kalamu, haa, siku samwezi ninyo.
Unaona hawasomi? Hawa watoto hawasomi. Hawa hawasomi. Siku za mwezi ngapi? Talani. Siku za mwezi hata kukua hukumi bwana na talani za mwezi. Unazipara siku za mwezi ya wabe talani. Ebede hata kukua kukua na hukumi bwana na siku ya. Kwa nipata ni Mungu. Kama ni kobe skobeki kata vikuwa na hukumi bwana haka amena kobeki ya. Usikie? Aani, sit down. Next ya lukua na tonamu. Zubeda. Good morning. Good morning, teacher. Good morning once again. Good morning once again. I think you are fine. Eh? Okay. Sasa nataka nikuulize. Wewe kwanza sitaki nitumie kiboko. Wewe unajua kwa mara nyingi unajibu vizuri. Paka sikuje na kiboko. Wa hapa nchini Kenya anaitwaje? Ruto. Safari Ruto nawe ya kazi gani Ruto? Ni Raila. Kwaona ni kakamsumbua ni Ruto wako. Na chesa kaleka kakakaka. Kakusaidi bambili para kwa nusika siroro. Ni Raila mbuka kusa raisi ndi. Mwende Raila. Kusabu Ruto kakusumbua. Kusike? Haa, eto anye. Hata zona. Subira ni kwajia umendebe. Zona ni kwajia umendebe. Haa, ende ni watu wameenda kwa mchezo. Hata mimi hapa nanda nende kwa mchezo majimu. So nini enedeni nafaka tu leo msome hizo methali na kesho usikumbuke mpinya kimuuliza mtu swali aweze kunijibu kwa haraka. Sawa? Zubeda wewe ni subiri siko nipelee. Sawa. Na msome kwa bidii. Sawa. Zubeda. Kati. Zubeda. Stop. Hasi huo mkupa uge watato. Zubeda. Sasa. Ami kuna ukweli hangu nikidawa kufundisha fano. Aminiona yu na akili sana. Kwa nipata? Na... Ninge kuambia lombolo. Sijudwa unanihaya jimana mi minister Abdul. Lakini afishida. Kwa nipata? Na fedeni ya minahewa ya pamoja. Kaka mwari. Hala! Naam. Sijuu wena diyo na wasiwasi ya diyo. Kwa za ambiwa ni manya ni Mr. Abdul. Sasa hata kama ni kuhanabade kwa kujande wa kwamba kahanikwene. Kahanikwene Mr. Abdul yute. Kahanikwene Mr. Abdul. Nasa hae kama badaye vijo shida. Siyo hapia vya kuwa maa. Haa vya kuwa na shida chwe. Si hareza diyo maa kwa mjini na mamu. Yani shida yake gawo uziho ama eta hareza yoma ko batini u hamtwaye he kama mtoa yute kakubalika ni hadi yako ayo kunipata kisa doba hamtwa ni tu nikisusuwe lakini mdwa yao mokili mwako ni yangu istoshe ni manyata mi mbinuze kutumie kinga si ni konde boy mwalimu sitaki ya mi. Zubel, na kuomba ni kafikiri ya juju reni. Hafikiri ya kumwadi. Kafikiri ya vizuri, saa? Saa. Ah.
Zumera. Lakini iwe siri. Usimwambie mtu jamani ni. Unanihawanya sami Mr. Abdul. Lombolo tuende uchofue kazi. Una uhakika? Ah, na uhakika. Mambo hizo unakujaga jaga lakini. Ah, usijali ni harakati za kazi tu, ni uchofu wa kazi. Kwa hivyo usijali. Alafu nisaidie nisaidie na ambacho hakuna ni nasikia kiu sana, lakini usilete chakula. Sawa. Ni sawa. Lakini mbona mwanamke una Zubeda kaniingia moyoni sana? Hivi Zubeda natarajia majibu mazuri. Je, yeah. Anaweza nikubali Zubeda ama anaweza nikataa? Lakini akinikataa si ni aibu kubwa sana mimi? Nahisi kama akinikataa ni aibu kubwa sana. Kwa sababu yule ni mwanafunzi yule. Lakini pia haidhuru. Kwa sababu ni mjama. Acha tu ni jipe moyo wa matumaini. Waende ikawa atanikubali. Si tutafanya siri tu. Tutafanya siri, haina neno. Hii jamani kufuka wewe maneno kama hivi. Mbona lakini kwa changanya mfarida wewe? Yani yawezekana jangwa bora aje hii nyumba ikose maji. Wewe awe umke asampuliga. Wewe ni mwanamke asampuliga ni wewe. Wewe kunionaje? Sikiza nikwambie. Mimi naona katika hii nyumba umechoka kuishi kwa sababu hayawezekana yani maji ya kunywa sasa ina maana hii nyumba yote haina maji. Awe una yako. Dopache saidi magrupu kufanya sagale. Kimaanisha una yako hangu habati. Dakwa haya kote kwa susia niani. Sikiza nikwambie sasa kama unataka nikwambie. Mimi siwezi nikakutafutia chakula, siwezi nikakutafutia mbinu za kupatia chakula. Alafu at the same time unataka mimi sasa nikuonyeshe venye utaijaza maji hii nyumba. Mimi nikikwambia enda kwa draw chukua pesa, ukitumia vibao, ukitumia vizuri ni kwa faida yako. Kwa hivyo ani kazi yangu ni kwenda hola nika withdraw pesa bank na kukuletea nyumbani. Kwa fikiri kwamba hii nyumba inanijenga mimi. Wala pesa hayasia, ni kwamba zisia. Sawa. Si amenikupatia laki moja unaniambia ati isia wiki mbili zisia laki moja. Ni kitu itaniingia kilini kweli? No. Sasa nakwambia hivi. Awe mko kuwe mno nyumbani na kukusa kwa sababu unaona faida yako ambayo tunaishi hapa ndani. Ndio bona yako. Na ya hebu yaone. Hivi naweza kama maji ya kunywa kumbe maji yake. Hapimaji ni shida wewe. Hapimaji dog. Endelea. Bana endelea. Lakini katika hii nyumba wewe sidhani kama utaishi hapo mwaka mzima. Naishi. Endelea shule zako. Noga bana. Bana mkata lakini una yako wewe. Haya maana tunapofu. Ah leo sume. Kwani mkende wewe kani? Kwani azi maji hakuna yeye nicho kwani lakini mkasango unaona siku zina kangia ameingia. Yaani mkasango unaona siku mwelewa siku zina. Kwanza amekuwa mjauri ama isenda kambiwa gari. Kwa bana Qur'an mwana shule isenda kambiwa. Pana kachambiwa. Na hata kama sahi mwana high school yule, amenikwambia mkasungu nikaenda
Mwenyewe. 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 Rakshi, Rakshi. Bona sikia wano kayale. Jojo. Na. Mwanamuki. Kwewe nalikona kwa yale. Mwanamuki. Ha? Nikona kwa yen sana mwanamke kwenda. Bwana, ngapoka kusema kama jela mama kwa nani? Oh, emonye kaja kuja kabisa kwa mwanamke ngapoka jiza, ndo maana kwa yen. Ah, ya shida za kwa nini? Emonye. Emonye. Mwenye. Jota jamani, ya mwana ana mhudumie. Emonunu kagonga paka hangu saidi ya zile kwambia mwenye atoloka. Alikuwa ni wa kidogo. Ulikuwa kwa wa kidogo? Mana kabaka hayoga nina yoroka na michinza kwa hivyo kabaka mwa kayoga ncha nina kuri paka kayani ushanga kayani Kupa kata nge Nadiaka, kawa grasa Tunahajata waga ilikuwa Disofena Kaya ni dawa ile dawa mshipa yunu Kaya ni dawa mshipa kama una awe Dawa kwa vitu hutu vya hulu Oh, zisia sambi Sisi yaki. Daona kakua kubigo no mana kambe mama ye ni mkali. Sisi ya wita kibayo. Sasa mwana muki. E mwenye kambazi siya edo wazide. Na haza patika na bende ingi ina ispokuwa ni hawa una kambazi siya. Sasa ya mene ndo kambe mama ya kwamba. Sisi ya edo wazide mbile tukani. Kusikia? Aha. Asa wa edo. Aishida. Ndo kambe mama sisi ya. Sido yoke kutemi chozi, kutemi chozi. Morning class. Today we are going to learn about addition. We are going to learn about addition. Addition. Today we are going to learn about addition. Sindio? Okay. What is addition? Zakaria, hebu simama. Zakaria, mbili, tu, aji. Zakaria, tu, aji tu. Ani, tu plus tu. It's 22. Ha? 22. Hebu niangalie kibo. Unasema tu plus tu is equal to 22. Ndiyo wale. Kwa hii naonekana usomi. Wewe unajua usomi. Unajua wewe usomi. 2 plus 2 is equal to 4. Sawa? Sit down. Mwangalie. Na kufukuza skuli una. Zoena. Yes. Can you stand up? Nifanya ni kuuze. Kwa nisikia ni mu? Nataka nikuulize?
ukiwa na maembe mawili alafu uongeze na maembe matatu. Maembe mawili, ongeza na maembe mangapi? Ongeza maembe mangapi? Hey. Matatu, very good. Ah, yote yatakuwa mangapi? Ha? Yani unasema nini wewe? Maembe mawili, ongeza na matatu yatakuwa mangapi? 32. Hii shule naona serikali kwa sababu haiwezekani hesabu ya class 2 ati mtu ananiambia yani 2 plus 3 is equal to 32. Kwa nini hapa kuna kitoko? Sasa hapa ta yuhi karo hii ni mkontra kontra mikono yako yao. Sasa sikia. Kwanza nataka kesho ukuje, kama unakuja uje na mzazi. 2 uongeze na 3 is equal to 5. Sawa? Eka mkono, eka mkono. Sit down. Zubeda. Somo letu tumemaliza, tutaendelea tena jioni. Sawa? Hapa mbona njure? Aendelea tena saa 10, sawa? Zubeda. Chukulia hiyo file uniletee kwa ofisi. Zubeda. Mara moja nataka uniletee kwa ofisi hiyo file. Ninyi wengine muendelee kusoma, sawa? Zumeda, come in. Alafu venye nimekwambia jana usinisahau, si ndio unakumbuka? Unakumbuka vizuri. Sawa, na hiyo pia ufiche, usikubali mtu aje hata wale maafisa wetu. Pia hebu kuonyesha. Mpata. Ah, unaweza ukaenda. Sasa hizi ulikuwa unaelekea wapi?
Sasa fanya hivi. Kama unakumbuka jana kule shule, si kuna penye tumeongea mimi na wewe. Kwa sasa sijakuelewa. Unajua kwamba kuchelewa kwako unasababishia mimi maumivu. Ungali mwanafunzi lakini naelewa. Na ndio maana kila siku nakusisitiza unipatie jibu langu. Anyway, tuachane na hayo. Sasa kwa blani jidwa sasa. Nena tane na nafisikia ni wewe, lakini mbona kwa nicheleweshea ni muda. Sijasikia nena fakano mani, nena mono. Nikubali. Kubali. Kwa hiyo gani kia gacha? Na hiyo gacha, sinu kambi ya hiyo. Kwa mba kwa siri ya siasa kunikubalia? Nikubalia lakini na hiyo gacha na. Kwa hiyo gani kia gacha na wezweda? Nukuma ya kubaba mniasikari na nukalitani. Sawa, doa hata kama ni askari. Don't see the name ni mwalimu. Alafu istoshe. Si amini kuambia kwamba hatumia blood. Mupira. Sawa, sasa ndio tena. Napenda ni yesi. Kwa sababu I am the teacher. Kusekumanya I am the teacher. I am the English teacher of yours. Take this. Alafu sambia mtu na kuuliza sawa. Sawa. Be serious, yeah? Be serious, Zubeda, okay? Wallahi nakupenda sana. Na hili tatizo naomba unitatulie. Nimekuja kwako nikiwa najua wazi kabisa kwamba wewe utakubalia mimi. Kila mmoja mtu. Ili jija kwa tutawani unatupata tuwa. Kila mmoja mtu simjia kwa bila. Ehe. Kumbe wewe mzee kutongoza wasana kila mmoja wako anamtaka si ndio? Ah, hapana sio hivyo. Eh, bado. Mamaye, kuna. Badafukana wewe. We. Na kila mule mke unafya neku huku. Niku msumami zaire kwa blenna. Ha? Sama vizuri, wana sama vizuri. Mwana, aha, okay, kweli. Mwana, fuzi. Uye matanya, ya kweli, uye mtoto. Hebu nenda zako huku. Na kesho, nataka huku. Na kisha mchumu kabula mwana mta ilo. Ala! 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 Ni bahati hasa nikikuona cha wewe badini. Kuna udhu wale. Si udhu huko gayo boy no. Maana ni makuu ya leo. Hello. Maana ni mimi nakwambia. Hai emi. Maana chajabe na shanga msafuri. Chaja shanga msafuri. Kusukoso udhu zihozi ho. Za mambawa na wake wana wake.
Haya. Kani shanga mikumba kwa mwalimu unakuja hega. Wanawake kama henda kule. Yani vikana fikiri sawa misabuli chena hadi kipapa hadi juu. Edu akaenda kago. Ni misamfudhuli. Kaenda hega. Ah. Shemeji. Hivi vijia wadha ya wadha kumbwa hivi kusafungiza mimba mwanamke. Sinambie! Na kumbia kaudima yu kumbia hivi hini yu. Kutoka nini hao ya rajie. Kwa ya banana na hivi kusafungiza mimba. Haa? Na ya mpano mjirasa kumbanya. Ami siji? Ndo mwana kumbia sawa Mr. Abduli chena. Ni Mr. Mufuzuli hasa. Mpakiza chena no ami imanye. Sasa. Nikijia kukuhu wadha imanye. Hoo. Ya mwimeo vya shida. Yarabi. Nabaikia kichwa, mnabaikia kichwa. Ndoma na sikuzino Samuele wami. Kwa mwele wana hega chena. Hoo, eja yona alasa sikuzino. Ni maziho. Afadi mchamanya. Abduli kumwambia jinuka haja, mara kwende mkali, mara niti. Hoo, kachini aja kizusha yako mjini daka hae. Kachenji. Kahae, hasira zidene, shirezi kwa kupata ndaka zimihani ya. Siji, amimana sasa. Hoo. Kwayo kujikitu wale. Siji, weno, sikie nino. Sasa. Amenikufichia. Oh, nikufichia nikwambia kwa hiyo manyoso ntolola. Hala sakutoa mie. Wala sakutolona. Maana yako sasa hivi neno kwa hali. Oh, kwa yake. Yako atudure tena mimi na yako. Kwa yake siku sana. Oh. Eh mama, Mungu namsaidie maana na gasi madam vuni sio kumwenendea. Sasa. Oh. Amesahoka zaidi. Ami hivi na kia. Sawa shemeji, karibu. Amenakia ni lakini manyoso ntolola. Sakutolona shemeji. Welewa? Takutolona wala ya. Sawa. Sawa. Kia. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo. Kwa hivyo kwa hivyo kwa hivyo kwa Fali la DJ. Habari za jioni. Gonas, kwa Ronas. Sina kwa mkiani ya wewe. Ah, kuna kutegia kunisalimia tala mistake salamu zangu bwana. Sana la miasa. Jana mikama ni hawa wewe maasira tu, kama ni hawa maasira tu. Unajua mishiji mno nyumbani yangu wewe. Unajua mishiji. Kama unajoka na hasira sababu endelea kwa na hasira hata na mistake salamu zako sasa. Achana na kufikiria kwa chama haja salamu zako. Kinge kwa na haja salamu zako basi ningekujibu. Sasa hiyo ndio kwa ndio mbona haja kukuza. Ndio hano. Na blanda zondo zem. Abini jaba mna. Njoka. Jaba ni nake amna kwa sana. Ndio haja kukuza ndio hano. Kumanyawe kuzoea vibaya ale. I'm going to go to the house. Yaani walimu wote wazame za kumjinida ndiwe hamduli mpaka mkibulini. Ndivanya. Manyawe kwa naweza ni kwa baba ni mpara sana, si ndio? Yanga. Manyawe kwa sikia. Yaani kwa nguru ndaili, ndaili ndio kuna kweli yale nakwambia hapa. Yaani nakwambia, aiweza kukupia ndani yale, aiweza kukupia ndani. Nakwambia unizoea. Kichina nakupa kwa ndani yao. Ha? Kachana kwa ndani, mwanamke wangu kuja shule. Mwanamke wangu kuja shule kuja snack kinwala hafikizi walimu wa kiume. Mwalimu naye basi. Unajua ni kuhuru pesa kwa ndani haya, si ndio? Unaona basi kana kudata wewe. Mimi mwanamke shule hapo. Na blana wewe kudhurura. Furaha kumana kuhiyo gani gafi? Damu nikwambia naje hiyo kwao. Sasa wewe mnobe nyumba ina kushwe kuishi. Kwa hivyo. Kushwe kuishi.
sawa mifunda tu ila mizigo mizito taniyo sino wewe tulo kula kiapo pele ya maganiko kita tutenga kifo mikoko wewe urafiki mateso hii dunia mapito limebaki jina kama ni dua tayari shasomewa sina uzima na subili tu moja napotea Kuruga ikupata tena. Dosa sasa unabia kwenda kwa kuneni kwenye sivi sambini. Na siji weshe meja mjama nini. Kitika iba siji. Sasa da kuona aji abe uwendo nguzi kutupanguza kwa hati kwa kuona kutupanguza. Wehe mengine vangu. Zana kusaidia ni wehe nisaidia. Haa, msaada, msaada kuna kupanguza. Haa, kupedachi. Na wangia ingi, kusaidia kutututu, kutu, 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 Sikoma nshia jadi wani na kusaidia ni ili dha unamayokombaza ya hapo unashumia mbinu kwa pengine mpatane mumeda mumu kuna hivyo nekwa kwa hivyo nukatuli ya wano akama ya sikati ulamaga mkukenia sasa amisa kufatu ulamaga kwa ushawa na kushore ni kwamba elombo dino nizuka akijapa kufatuli ya namna paka sahibi ya nina kufatuli na begia kwa batini ya mana tadi kimoza gafi ndoga mana kaa hende na mnanido kwa hiyo sito kubali hata kama nuka hata kama unahendaji unamuaji afadhali wafike mbele menu anu hata ni sasa afadhali wende bechifu wale ukamustaki kumustaki kide bechifu kude mabule menu ayo kwa sababu sabaha kia dino ikuhenda yale sawa shumila bila nde bechifu la yuko nukutu kwako ee adu hadi ya kuhenda shemeji haja kuhenda kabisa adu wana kuyo kudu kwangu kwa ndaba suka gono ya reni nishi kwa nabibaya haja kusima ino kusasa eri kamili kukuni hafa anu ajani wale pungine anu ni ati ya mende bechifu kumibaya shemeji Hasa wadua hivi nanuka ame nakia ni dua ame sasa nakia ni. Ndio nafikiria wewe na mwa wewe de kama. Mimi na wewe aniniwa. Oh. Ah pole lakini pole. Sawa sasa.
Sumeria dabi. Sumeria. Hey. Jamani. Ndoa yangu kwa. Karibu mume wangu. Haya kuna mbona? Sina mbona na shukuru. Sina mbona. Siku nyingi. Nashukuru. Karibu mzee kae. Haya shukrani. Sina. Haya. Bakani jamani. Silombolo kabisa na shukuru. Kwa ni kwema kwa. Nisalamu. Kwa nisalama, kila kisaka kia kwa ndoni sana. Namuna kama nukumania, mtumia kabisa vishe. Ah, ushide Josh. Kusu watu, kujakuja na kukia ite. Dupa siki wakuja, ni kawaida. Wakuja ni kama kawaida. Kama kwa waje, naambia hakuja. Ni sawa, nijo ni kushuka sana, hundi. Nakuna, nukumba kushuka pole. Manyana ya nabili kuwe. Kwa hivyo kwa? Nairobi nyumbani. Kitambuwa ya nama kufika Nairobi. Kuna shuka sana. Asandi angu saa kumina moja za... Zahari kumapoka sambino ni saa kumina moja za iba. Naona angia nipani. Asa cheni nguzi ni ingia hako. Nguzi tarishi ya maja wako kwa nguzi. Yegeme nguzi mwimana wa uchovu uchovu. Sawa. Meia. Karibu lakini. Meki wachifumai. Karibu. Odi chena kunu. Ngia. Karibu ya kwa ranaji. Salama kwa ranaji. Salama, hamlo bolo kumu. Nashukuru silombolo, waminari. Nashukuru silombolo. Pana muhimu ne chifu kama nafate, kama yuko. Yuko, lakini kashuka sanji. Oh, jamani uji. Dana muhimu naewea mingi. Kajayewa kashuka sana, kafumuzikani. Istawa, lakini dana muhimu naestaeli sana. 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 Si ungepo lala fuje kare ndo. Nimekuja mkena na. Nera yo. Haya karibu mwanamke. Karibu hapa kwa ranaji. Nafikiri ndio ni shuma sana. Ndio kwa hapa ndio ofisi ndio lakini kama ni tatizo sio naweza kuburia hapa na tu kusikie. Sasa chifu. Hapo unasema imani kwa mtu mwanani. Ila samahani. Sasa shida yangu chifu ni mimi wangu. Mume wangu kwa maana kwa nyumba. Nitasaba kunitesa paka vijiza. Paka kifika bare uchulane. Anifukuza tutule mabegi. Ngale nyumba kwebu. Lakini baro nalima naza kugara kwa pe vijiza. Kwa kwa chifunije usaidi ya mi. Kama unwezo kusaidi ya. Nusala, nukusikia jure nsano. Lakini sasa. Kwa nangoji weba menerao. Sija kwebu. Masa ana matatizo ya familia, unja kwa kwenye mbizu kulebe familia. Mademe kama vijiza, unapenda bea kazi, lakini hajanifikia. Sawa? Sawa, nisikia. Hajanifikia, kukuja vibaya, lakini tu hajanifikia. Lakini tu kwenye mbizu kulebe familia, mpate kama nihise, umweleze, mwayabule kulebe familia, lakini hajafika bila chifwa. Sawa. Sawa na mbogo. Sawa, nisikia. Haya dua. Haya dana kia niyami. Na kia ni dana. Sule. Ya kwa mgizia kukote chai. Haa ni asanta ni wala hini. Bari. Wala hini. Ama mbo kwa chini kithalala kumumbe kukua kwa. Haa mbo ni kwe. Ama kwa jijari wa simbo kwa jijamutwa. Kamisa. Haa karibu tuwa na mbo. Karibu lakini. Haa dua sule. Haa. Kamina keni kukise nishuka sana. Enda. Na kisangibija mtu mgini mwambie kama. Aisa, aisa. Mbapu mzikani unasikia hodi nini? Jika kia niti hayuno.
wananishukuza haswa. Baada kumsikia na mume wangu amemka tu yeo. Lakini shida ndio tu. Manuti msane watu wanawapo tu kwa kila siku mara. Baby! Moyo chani yaje na mama yangu. Ndio kwa mama kapa na sio henda yote. Lakini mama kwa vijaka, lakini baba kama kajana mweleza tu na pia. Msafu. Sadia bindi vino kabini kwa nami nijiko. Nijiko kama nijimali. Mama ajani masofia tupa. Na kataga vingi. Nijiko se. Kwa vijia mama haka, kwa daka anhenda ni ya. Ndio kwa mama kapa, nukanja mhenda ya. Mama yangu. I'm going to go to the house. Nana hali ya nini? Kasi mtarama ni mbeta. Zube! Haa? Lakini yawekwena, eko hende mjeka, mungu na kwa ya gale! Ni mki ngele ukure zani? Beboda hii chaka. Wende ya kopoda kaure bani hangu saa iti na kwa na kuwa hansi mbuku wa hende mkema. Sabe, tá indo aí, sabe? Sabe?
Pasumi. Eu não sei se você está fazendo isso.
Wanafunzi sabini ndio hamatani sana. Wahamatani bila mpango. Na kwa hospitali. Ugonjwa wewe ukimea kwa hospitali huenda mwingi sana. Macheva. Umekuwa mwingi sana. Kwa hivyo Daniel yenu tafadhali ni mwahusie Daniel yenu. Biandikani machofu jamaa. Hakujanafwa vibaya mno mjini mno. Afya yao hazika. Katine mbobo mwatanisho nene. Sabwa zina. Zina Daniel yenu. Ai. Daniel makarkasa anafaa mtaka ilecho ya. Ha? Ya mwalimu karaza ndo mtaka wana wote watu wake hasirika. Ni orodha ya watu wa kieo. Wanaambiwa na kana na wote. Wewe hapa ni sivyo ndio chifu amo vya na ave. Sasa mtawa lakini kama kujivanya kwamba kwa hendani mambo yao ndio kapinu pata pata ndio ndio mtaka kumisha. Alafu wanafunzi wenu kama wajana kwa bwana wale kwa azima. Alinata litai. Kama mtazana kwamba ndio mzima kana kuvuka bila kifulika. Afadhali atumie konde boy. Wasikia? Deko de boy sasa kila zogisi. Kuna mandaya kwa wuna zina kwa lakini nini kwa niwenu Atumiwe kwa ndeboi ya kwa masukuli mana ya miyamata mami mba sambini. Na sambini no shengeli kumbadilika. Chifu no ayo sambi ame ni mpia safa chifu do mkimbalia kitambo. Sambini no kama kumbiza wana mkia antu mima Angu mwana muki yepa kia murugu wa tenkizi. Sama kwa mba hake wanawake wachangiani lombolo zino. Mana so haona vikafunga wa siwa mbubu wanawake wa kaa. Hako kashiriki mtu mwenyele nishowa kama kujia lombolo vikafunga mrugu ayikamu mbubu. Kwa hivyo katiba hivyo nilika sabini ino wafungwa nbada hangu mwanamuki ya kote mrugu wate kufungwa. Afuweza kwa saidia? Kwa hivyo renoenu mwambi. Kwa usaidia kipisa? Manchi. Musikia. Renoenu mwambi. Nisa wawusikia chiko. Kwa hivyo nikimuhandia ni ajo. Kama mtu aswali aweza kuuza. Kina mama kwa mima kama mtu aswali aweza kuuza pia nani kama mtu aweza kuuza swali. Chepo usikia. Amena swali chepo. Uza mwono kukafure. Kwaza ashukuru. Kwa hivyo kujo kimeleza. Kuweka wazi. Yadini ni mweke wazi. Koro ni hori ni. Na hivi hino kuhabia kwa mbago. Uzi ya listi. Kujala listi ya wale. Jino ni katuzi dandua wakikuwe kukanata. Na yamana kumbedi siya yao Yamana mjini Yamana kumbedi Safaa mi safaa yudani Yamana jawa jabu wako mfizimu Siji ya miyama ziru. Hoyo hibi hino kubawa vya nafikiri ya msaada gafla wa kusaidi iwa. Sasa wa manyaje lisi malu na wale. Mbae manyaje lisi ya wadamu pengine Mekumaka hama mfizimu Katika vijata. Ya jia msaada lelachema. Kidamu ni kimondi ya mana. Nimuwe kwa mbamu wa mwahe danilenu mbule nao
Yule ni mbolo dinosaba kumbe vinyamata sana. Edi msaada ado, vya watu wakuja. Ba kuja sabu yesu wala ado vya msaada. Awenawe vya kaona kwa mpapasikia. Medi ya kwa mpapasikia na njeni. Sada. Yenda wewe msaada. Msaada ado. Ayo wakisiriki na mama wate huku burikani napa. Ama wakala kasi yako kupata pali hafu hafu. Unamanya, unayana msaada ado. Kena msaada ado. Sakutu kwa mpa be list ya mwenye wabijika yale. Ya list ya uko ya mana adibani. Mbade waki shumulike mamba wa hawa manyawa. Haa, sabuja ya kumbele. Ako bewa kenda mtuwa mbwa ya kuzi swali. Sao swali yes. Mama ranya jino kiaba ete mamuki ya fungwa. Oh, mama ranya ni fungwa wa kina mama. Deda mnya. Mashtuka. Kumbanya wa furaha sabwa kwa mbaka mbibu yudu mbela. Na fungwa mbume kise kwa mbibu yudu mbela jeliani. Mwanamke afungua mume afungua. Kabisa. Mwanelewa. Mwanelewa ni mume mwanzo za sasa. So mtumbo na kuweza kuelewa. Jana ya kushoroka. Usikia na kufahamu. Mwanamke ndio. Mbona mwana mchuchu? Miaka 15. Angevingili. Kwa hivyo tafadhali neno bula nao. Ele mwana dino ti jiachibwe. Kama jiachibwe basi kama chifu na Aisha yangu bwana. Na hawa kudelelewa vibaya. Kwa haya, kwa hana huko kuri kaleni mana. Haa, mna mwuzi nchana kesi ndoe wa kia kwa mwana ni mwana msoku. Msa mambo ya mchene kia. Mikumuza yu no. Kana vielu yu. Kwa nireza nchafu, sinireza nchafu kwa. Mungu kasikia nchisa sinireza. Ya genya yu chena haa. Ebi stafu dhulili kaga, mwangenya yu chena. Sijamu mwaribie mkutano. Siko haribu ni mkutano. Muka mbosara kidogo alami ya kwa chifu. Zena hivyo mingi. Uri jibulikana mano ama pagiri ya. Sasa mwana mbuka, shida sa wapa ano ni kugala kudu nyumbani ya mina edo. Vya waka mwako. Sikumula kwa kudu nyumbani na biya kudu mlo mbani ya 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 Karuma dukita karuma ni sana mwalimu na suzi na. Karuma. Jukuli ya ngayo ayo. Chumiri sabuzo ni mwalimu. Haa, ami mtano na ufungani. Kama mamba kwa mba, chifute kawa yani. Sambini tenchengeze kumiezi za huma ni sabini. Makuma kumamu na mwaka jama mpala la. Chifu sio wambea o chifu. Kwa mwambea ni. Ekarita siku dino. Gafu kufuna isha. Mkutonono. Wake, kina mamba kuyo mabule sana, mnabulele nyo mabule sana. Wengine waje sambira mabulani. Moja limele juu yako. Kwa hivyo ni mbulana na mumaliza. Pendeni kama vya tutenshi pia madimanya. Lakini mbulana na mimsa kumaliza. Kwa hivyo salamu alaikum. Waalaikum salamu. Kwa kutikia muhaja. Ama gafi tani mbulana ni vibaya. Sawa, usikia, usikia. Kwa hivyo ni sawa, Kwa hivyo. Zani chifumijo kwako. Njie nipatele mkono wako na aliauki ya polisi. Sababu mwa yangu ikibiga. Kanambeo jambo mwenye uzigo. Instabili. Ni mwali wa? Na ni mwali mwambo kamfundisha. Kamfundisha na wakati? Kamfundisha na wakati. Saa minafedani chifu. Na aliakonda polisi ya. Aa, adote hawazi. Sumeya. Sumeya. Haa? Ugu ni hema kartasi yangu wa niyo. Nekala amua huwede nyeza. Mwalimu nipaka fungwe.
kama kwa mbibu funzo blabla ya ngini. Yeni aweni mwana funzi ya ninakamuwe hako wako ujua mfundishe apata hili emu. Ndiyo yokoze kumunaga nani? Aa. Saduri ya mambo kama jingini ya naweza kujuduri ya leke sama ajo. Aduh, suara gue udah kududururi ya. Memang ini mau ngapain sendiri ke Havan? Ama ke Togo Transfer. Sama sih ke Havan, baru ke Havan. Sejak mpikir yang mungkin kudai sekulia, mpikir yang mana fungsi. Ah, dan kau nani mungkin? Kau nani mungkin kabisa? Nah, kasi aku yang mambil aku. Ah, ini bagaimana mana mungkin lah? Ah, ini beda side. Beda side? Aron handbag. Mama kesemele. Mama kesemele na yeye ndiye kwa dini tangu juu. Chifuche na yambar. Wana wapo chifuche wasi wasi. Bora kwa wasi wasi na mimi basi kulia kuzwa. Handbag kosh. Kama ni amesiko kuhandika ni kuhari arishi. Dawa wana wasi wasi pengine na handika na kwa dana harishi ni akole jina dako. Ame ni chief mimi na kula biango. Nakuto ni mshahara wangu amesisitirasi. Kaza muka ano nani muka ano nani na. Besar halal ni, betul je halal. Sumer, mana aku rumah meha? Amo na wasi wasi na aku. Rumah meha sumer. Tanpa aku sabtu kan kita nak buat lagi. Meha. Susu kita jadi gerumunya. Kami yang ni aku ni mungkin ni kaza. Nada si, ni mama kau mana ni? Jadi ni macam mana? Ibu kan demi mama, ibu pun awas awas ibu buka iya pun logam. Ah, esok masih asyik na. Kehalifin lah, nanti sesuatu kehalifin lah. Aho, ayo ibu esok sih nukur mama. Mau ni berapa? Berapa bunga esok sih? Aho. Hai, koshi. Kamu kau yang kat sana berada di stasiun ni, dia rakti apa dah beliau malam malam. Kesi awak ada juga. Siapa sih kau punya ni sama mana fuzi kami sama? Kesi mana fuzi ni elam dia. Lo mana yeye wana mikimu hana ni kijenzi kibuga la mulada. Amina sumuyo sana kama chifu na location yangu ni hata. Nisa wadua ya karibu. Nasa kena shuku nana kia ni. Nisa wa karibu karibu. Haa nana duya zi. Haki ya kwa jawa sasa chela. Karibu na zibe. Ani ya sana. Haa duwe ya sume. Amu wana mkibuwa simu wadafu na na. Masafari ya malindi. Kwa hivyo ni mwini ya jome masafari hivyo mbeleza hivyo. Kana mea mkulu kana kenda mbeleza. Alafu na gana ni? Na mani yako wako sasa. Mana ni hivyo ni ambo nye mbada kwa kato kuchano mbiblesi. Ndona hivyo ni odoa kwa hivyo. Nitarishile nitarishile na masoja sana ame. Na nukani. Lakini tikano mwini kala mwede kukawa. Nenhi si doja umil se kai. Sao? Sao? Lekin tumhi khushiyan, usne